Welcome to the Wisdom Church. Ama ukipenda kanisa watu wa janja. Hapa tunaambia watu vitu real venye zina happen. Na leo ni harusi ya Joseph na Gladys. Na kwa wale wamekuja hapa siku ya kwanza, mimi ndio Pastor Jimo. I'll be the one officiating this wedding today. Hebu tusimame tumlaki ya harusi. Msichana, chakuchaku wa mwe, ujio kama ni yeye. Usikuwa umegeuziwa, unajua siku hizi town kubaya mzae. Confirm. Haraka haraka tukienda. Yeye, sindio? It's her. Yeah? Sindio? Sinuwa lichichagulia? Kabisa. Yeah. Sindio? Sasa, kabla tuendelee, ningetaka kuuliza kama kuna mtu yeyote angetaka kusimamisha ama kupinga hii harusi. Sindio? Bonga saa hii ama usiwai bonga tena. No, she's mine. Eh, toa ya nje. Kama hukujisaidia, kanisa hizi kusaidia. Una mtu mwingine? Eh? Iko mwingine security alina wewe ya kutoe? Una mtu mwingine? Kama hakuna basi tuendelee. Security kama macho kabisa. Hii kanisa yangu ya Wisdom Church hatutakangi utiaji. Sindio? Sawa hakuna, sindio? Tuendelee samza, sindio? Sumeamua kabisa. Gladys umeamua, sindio? Sindio? Sasa tuende kwa vows mzae. Poa. Hizi ni vows. The real vows, unasikia? So tuanza na Joseph, eh? Utarudia kenye nitasema. Sawa. Sawa? Aya. One time, twende, eh? Mimi Joseph. Na hapa ya kwamba. Maneno ya chips funga ni mawacha kabisa. Maneno ya chips funga ni taacha kabisa. Itaacha kuflat na wasichana kwa Facebook na WhatsApp. Nitaacha kuflat na wasichana kwa Facebook na WhatsApp. Nitaacha kuchelewa kwa bar mpaka saa 9 usiku. Nitaacha kuchelewa kwa bar usiku mpaka saa 9. Kwa hivyo nitakuwa, kumaanisha nitakuwa nafika nyumbani mapema. Kumaanisha nitakuwa nafika nyumbani mapema. Nitatosheleza mahitaji ya bibi yangu. Ya kiakili. Kiroho. Kimwili. Na kipesa. Sitakuwa namdanganya bibi yangu. Nitakuwa nampeleka shopping regularly. Sitawahi piga bibi yangu. Na siku yote nitapata mafikira kama hayo, nitayarusha mbali sana kama Julius Yego. Na ile siku nitapata mafikira kama hayo, nitayatupa mbali kama Julius Yego. Sitawahi sahau the important dates in her life. Kama anniversary. Birthday. Valentine's. Valentine. Sindio? Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Gladys, sasa tuje kwako. Sindio? Utarudia what I'll say, sawa? Mimi Gladys. Na hapa ya kwamba, nitamheshimu bwana yangu.
Nitamheshimu bwana yangu. I'll give him peace of mind. I will give him peace of mind. Nita support hustle yake. Nita support hustle yake. Nitatosheleza mahitaji yake. Nitatosheleza mahitaji yake. Ya kitumbo. Ya kitumbo. Na kimwili. Na kimwili. Na kimwili. Nitaacha mambo ya mushene mushene. Nitaacha mambo ya mushene mushene. Nitaacha maneno ya girls night out. Nitaacha ati? Nitaacha maneno ya girls night out. Nitaacha maneno ya girls night out. Nitaacha kuwa na best friends ambao ni wanaume. Nitaacha kuwa na best friends ambao ni wanaume. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Si ndio? Sasa nyinyi wawili murudie pamoja ile kitu nitasema, poa? Sisi leo tumeoana. Leo tumeoana. Tunaanza safari mpya. Tunaanza safari mpya. Tumeacha ujinga. Tumeacha ujinga. Ujinga. Tumeacha ujinga. Ujinga, ujinga. Tutakuwa tunafanya vitu kama watu wazima. Tutakuwa tunafanya vitu kama watu wazima. Kwa sababu sasa sisi watoto tena, si ndio? Kwa sababu sisi si watoto tena. Ewe Mwenyezi Mungu tusaidie. Ewe Mwenyezi Mungu tusaidie. Sawa? Yeah. Sasa leta mkono yako mmoja na wewe mkono yako mmoja. Yako kwanza. Kwani what happened to the ring? Wewe, leta. Weka, weka. Ziko wapi rings? Weka. Joseph, stop wasting time, eh? Si umesema umeacha ujinga. Nini sasa tena unaanza kudelay? Just leta mkono yako. Aya, onyesheni watu. Niweni mkono. Hizo pingu, hizo ndio rings zenyu. Umeona? Hizo, niangalie Joseph, na wewe nitazame. Ile time mnasikia mmekosana, hamtaki kuongeleshana, sijui nini, hizo maujinga ujinga watu kuwa nazo, mnajifunga hivyo mpaka mmalize hiyo, no? Mmalize hiyo, no? Umesikia Gladys? Hakuna sijui mtu hapo sitting room, mwingine hapo bedroom, sijui nini. Unasikia? Alafu mkimaliza, mkisha sovio na maenyu, sasa mnazitumia kwa zile vitu mzuri, eh? Mnaweza zitumia kwa bedroom, kufanya vitu zingine mzuri. Umesikia? Eh? Sindio? Wapigieni makofi jamani. Sindio? Sasa, muende nimwapatie ruhusa. Muende mfanye zile vitu watu wazima wenye wakuna ruhusa, wanafaa kuwa wakifanya. Unasikia ama mliko umeanza? Sasa muende mwa? Mjaze dunia. Umesikia? Sawa? Mpiga mpige mate, unaweza sasa mpiga mate. Kuna ruhusa ya kumpiga mate mzae. Mpige mate. Nimesema mpige mate. Sawa? Sasa mko na ruhusa. Mfanye chochote mnataka. Umesikia? Na hizo pingu, mzitumie venye nimesema.